Na wakazi wa kaunti ya Lamu pia wamejumuika kukaribisha mwaka 2024 licha ya changamoto zinazowakabili. Mamia ya wakazi kisiwani Amu wameweza kumiminika katika fukwe za bahari maeneo ya Shela usiku wa kuamkia leo ili kusherehekea mkesha wa mwaka mpya, lakini wakazi hawa wameweza tu kusherehekea wakiwa na huzuni nyoyoni kutokana na hali ngumu za maisha ambazo zimekuwa zikikabili kaunti ya Lamu. Changamoto mbalimbali zimeweza kushuhudiwa na kupelekea sekta kuu inayotegemewa Lamu, sekta ya utalii, kudorora kwa kiwango kikubwa. Na tukisema kweli kwamba kuangalia 2023 ilikuwa ni changamoto kwa kila mwanadamu ambaye yuko kwenye maisha ya hali ya chini kabisa. Maisha yalikuwa mazito na yalikuwa yamechanganya watu wengi, bidhaa za chakula kupanda juu na maisha kuwapaka watu wamechanganyikiwa, hawajui watafanya nini kulingana na maisha ya 2023. Lakini katika matarajio yangu, naomba kwa serikali ya Kenya kwanza, kimwambia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ajaribu afikirie wananchi wa chini, wananchi walioko mashinani wanapata shida sana kulingamana na maisha sahi venye yako. Maisha Lamu sahi yako chini kabisa kwa sababu baada ya kupambana changamoto ya umeme, alafu kuna hii almino ilongia mvua imetukachia barabara, sasa imekuwa short juu ya short kwa sababu tumepambana na changamoto mbili. Changamoto umeme, barabara hakuna. Msaada wetu wa chakula utoka na barabara, imekuwa paka watu wanatukua chakula kutoka baharini, chakula haitoshelezi. Nilikuwa si matarajio kwa mwaka, ilikuwa ni matarajio baada ya kuchagua viongozi kuanzia rais paka MCA. Tulikuwa tayari tumejipanga ya kwamba kuna mabadiliko baada hawa viongozi kuingia, lakini kwa masikitiko kutoka serikali kuu mpaka kuja katika serikali ya county bado kuna vuguvugu ya kwamba pesa hakuna. Lakini kama vile rais anavyozungumza kwamba jameni nipeni muda, akituonesha dalili ya kwamba unga ameteremsha, pengine huenda na mafuta akateremsha, barabara zilizokatika akazishughulikia zikafanyika. Kwa hivyo bado tunao matarajio, madamu tukiwa hai hatuwezi kukata tamaa. Ikiwa ni 2024 wenyeji wana matarajio makubwa kwa Rais William Ruto, viongozi wa Lamu kuona kwamba changamoto ambazo zimekuwa zikikabili Lamu 2023, changamoto hizi zinaweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau, ikiwemo kujengwa kwa barabara kuu ya Lamu na Garsen eneo la Gamba ambayo iliweza kusombwa na mafuriko na kukatika. Pia kumekuwa na tatizo sugu la kupotea kwa umeme, biashara zikiharibika, majokofu yakiharibika. Pia kutokana na umeme, wenyeji wakiwa na matarajio kwamba changamoto hizi miongoni mwa changamoto zingine zitaweza kutatuliwa. Swala la uchumi pia limekuwa swala sugu. Tumeweza kuwasikia wakazi wa Lamu kwamba kupanda kwa bei ya bidhaa imewaathiri pakubwa, wakiwa na matumaini mwaka 2024 rais ataweza kusikiliza kilio cha Wakenya. Rahma Rashid, Runinga Citizen, County ya Lamu.